Mchambuzi wa kimichezo George Ambangile amezitoa tathmini yake namna ambavyo amezitazama dakika zote 90. Ni fainali ya CRDB, tunazungumzia matajiri wa jiji la Dar es Salaam, ni Azam FC dhidi ya wananchi Young Africans, na final Young Africans ni mabingwa wa CRDB mara baada ya kumtandika Azam FC kwa mikwaju ya penalti 6-5. Dakika 120 zilihusika katika huo mchezo mpaka kufikia hatua ya penalti bila kila mmoja katika timu zote mbili kutokuona lango la mwenzake. George Ambangile ameandika ufuatayo namna ambavyo dakika 90 kwa upande wake ameweza kuzitazama. Anasema kwamba it was a fun, a proper final match. Dakika kama 20 za kwanza Yanga Sports Club walionekana kukosa umakini wakiwa na mali, slop in possession. Pasi hazifiki, mara nyingine wanazidisha uzito wa pasi. Na vile Azam FC hakuwa na meno stahiki ya kutoa adhabu. Baada ya Yanga kuingia mchezoni na kutulia ndio nikaanza kuona dakika 45 za kwanza ambazo zinatafsiri finali. Timu zote mbili ziligoma kukabia chini kabisa, bali waliamua kukabia katikati zaidi mid block, wakiamini kila timu ina runners wawili tu, kwa hiyo sio hatari sana dhidi ya space unaoacha nyuma ya mstari wa ulinzi. Mzize, Mudathiri, Faisali na Sopu ndio runners pekee ambao wanaweza kukimbia kushambulia space iliyo wazi. Maswali magumu kutoka kwa Azam kwenda kwa Yanga ilikuwa ni pembeni ya uwanja, counter movement, kupishana kwa fullbacks na winger. Wingers wakishuka, fullbacks wanapanda na vice versa. Hii iliwapa tabu fullbacks wa Yanga kwa sababu mbele yao winger wao hawashuki chini, tracking back. Mpaka pale Gamondi alipoamua kutoka 4-2-3-1 na kuwa 4-3-3 ambayo ilisaidia kukamva eneo la pembeni. Kipindi cha pili Yanga walihakikisha sana, walifanya mchezo kwa asilimia kubwa, dakika 45 za pili zichezwe katika zoni ya Azam FC kivipi? Moja, muundo wa ulinzi wakiwa na mali, watatu nyuma, maana yake counter attack zote zinazimwa. Mbili, subira kwenye passing, hawakuzilazimisha ball succession. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Tatu, wachezaji wapo karibu sana kurahisisha passing game na kudumisha kuwa compact hata wakipoteza mali. Noti, Kipre akiwa na mali mguuni anasumbua akili za walinzi. Noti ya pili, Fuentes na Bangala defending walikuwa hatari. Yao technically yupo clean sana. Noti ya nne, anamuona Pacome ambaye sio fit 100%, lakini klasi yake I say ni moto. Anamalizia noti ya tano, Mtume Baka kuzuia utapenda hatari, kazi zingine sio zake. Noti ya sita, Mustafa atakuwa ameumia sana, alifanya Azam afike hata kwenye matuta. A very good game kwake, 10 ya 10. A very good finale. Full time Azam 0, Young Africans 0, penalty ni 5-6. Na finali, Dar es Salaam Young Africans ni mabingwa tena wa michuano ya CRDB, ambapo hapo awali ilikuwa inafahamika kama ni michuano ya Azam Sport Federation Cup, lakini kwa sasa hivi ni michuano ya CRDB, na wananchi Young Africans wamefanikiwa hivyo kuweza kuondoka na kombe hilo dakika 120 zikihusika, lakini pia mikwaju ya penalty ikihusika. Ilikuwa ni piga ni kupige ya aina yake, ilikuwa ni finali ya aina yake. Lakini mkombozi kwa upande wa Azam FC dakika 120 alikuwa ni golikipa wao Mustafa, ambaye alifanya kila kitu kwa usahihi kama ambavyo umeona Ambangile amempa 10 ya 10 katika mchezo huu wa leo. Makosa mengine ni kukosa bahati ambacho kumetokea kwa upande wao, kwa sababu pia aliweza kudaka mikwaju ya penalty miwili ya Dar es Salaam Young Africans, na akaendelea kuweka Azam FC katika nafasi nzuri ya kuweza kuondoka na ubingwa huu. Lakini bahati haikuwa upande wa Azam FC na Dar es Salaam Young Africans, bahati
ikawa upande wao na kufanikiwa kuondoka na kombe hilo, kombe moja kati ya makombe ambayo watu wengi wametokea kulipenda kuanzia katika muonekano wake na namna ambavyo linavyoweza kuvutia. Mbungi imepigwa ya maana, kila mmoja ameweza kukubali. Hii ndo aina ya finali ambayo watu wameikubali. Lakini kwa upande hata wa Haji Sande Manara, mara baada ya kuweza kuchukua ubingwa kwa upande wa klabu yake ya Wananchi Young Africans, amesema kwa upande wake hii ndio mechi bora zaidi, yani ndio mechi bora zaidi kuliko mechi zote ambazo zimeweza kuchezwa katika msimu, na ameonyesha alikuwa katika hali mbaya zaidi kwa kile ambacho alichokuwa nakifanya Azam FC, na alikuwa amekwisha kukata tamaa na kusema kwamba timu ilitaka kumuua. Sasa anaweza akalala kwa kile ambacho kimeweza kutokea kwa upande wa timu yake. Pressure kama hii haikuwa kwa upande wa Haji Manara peke yake, hata kwa mashabiki wa Wananchi Young Africans. Tunaangalia kwa upande wa mikwaju ya penalty kabla hajapigwa kutokana na kiwango bora cha golikipa wa Azam FC Mustafa. Wengi waliamini kwamba mambo yameishia hapo kwa ajili ya Mustafa, atenda kufanya makubwa zaidi kwa upande wa penalty, na wengi mpaka hivi sasa wameonesha namna ambavyo walikuwa katika wakati mgumu wakati penalty zikipigwa, mpaka Wananchi Young Africans kufanikiwa kutangaza kuwa mabingwa. Hali kwa upande wa watu wengi zaidi zilikuwa ni tete, lakini final wameweza kuvumilia na ameweza kuchukua ubingwa huu kwa mara nyingine tena. Wananchi Young Africans katika msimu bora tena kwa upande wao, wamefanikiwa kuondoka na makombe mawili, kombe la kwanza, kombe la ligi kuu soka Tanzania bara, tena wakiwa katika kiwango bora zaidi na wakiwa na pointi za kutosha ukilinganisha na wapinzani wao ambao walikuwa wanaofuata. Wamemshusha mpinzani wao mkubwa, tunamzungumzia Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kwake waliondoka na alama na pointi 6 zote muhimu kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo moja kati ya timu ambazo zilimpa Yanga ubingwa ni Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu wamechangia pointi 6 au tunazungumza hivyo pointi 6 kunako ubingwa Wananchi Young Africans. Lakini mbaya zaidi, mpinzani wao ameweza kuangukia kunako shirikisho, hawatakuwa wote kwenye zile vita za kupambana kuona nani atafanya vyema zaidi kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hii finali ya Azam FC dhidi ya Wananchi Young Africans imetupa picha kwa namna ambavyo nini ambacho kitaenda kutokea msimu unaokuja kunako ligi kuu soka Tanzania bara, tukiona Azam FC wameendelea kusajili wa Colombia wa kutosha, na wameshafanya usajili wao mapema tu hata kabla ya ligi kuu soka Tanzania bara kutamatika. Lakini kwa upande wa Young Africans wataendelea kuboresha kama ambavyo rais wao pia amezungumza kwamba na wachezaji muhimu wa hiyo timu hakuna ambaye ataondoka, zaidi watafanya maboresho makubwa kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri. Asante mtazamaji wa Mtanange TV kwa kuendelea kutufuatilia, zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Ni tathmini tumetoka kuiangalia ya dakika 120 ambazo ameweza kuzitazama George Mbangile hadi pale kufika hatua ya mikwaju ya penalty katika timu zote mbili na Dar es Salaam Young Africans, mambo kuwa upande wao kufanikiwa kuondoka na ubingwa wa CRDB na kuweza kutetea ubingwa wao. Kitu kimoja na kikubwa cha kusema ni kwamba Azam FC ni hawakuwa na bahati. Bahati haikuwa upande wao, kwa sababu kila kitu kilionekana kwenda kwa upande wao. Asante.